Oh.
si mashariki wa mambo haya kwamba hakubali katika wafu bali alifufuka kutoka kwa wafu. Yesu Kristo daima anena kwa
wa Petro na mitume ni mfano wetu. Ukakamavu huu ni mfano wetu. Kwamba inatupasa kusikiliza na kutii injili na sauti ya Mungu zaidi. Katika shughuli zetu za siku ya leo, uishi kama watu wa ufufuo.
na ukaribu wako kwa Mungu. Vipaji hivi tunavyotolea na kwa baraka za Roho Mtakatifu vipate kuamsha mioyo yetu upendo mkuu ambao unaowezesha Mtakatifu Stanislaus shahidi wako kushinda mateso yote ya mwili kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Inueni.
tunamuomba uyaangalie matendo ya kanisa lako na kumchagua yeye ni kafara ambayo itakapulizwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotoa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, na kupaswa na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atuwe sisi tunaomba kwa sadaka timilifu iendelee ili tuweze kupata wingi pamoja na watendo wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenyeheri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mama wake huyo bikira, na mitume wako wenyeheri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Stanislaus na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada na maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana huyo aliyekufara na utumishi wetu, alete amani na uokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kwa kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako wa Mtakatifu Francisco na askofu wetu Kefas Osesitura, pamoja na maaskofu wote, wakleru wote na watu wote unaowafanya kuwa wateule wako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako, e Baba uliye Mtakatifu, kwa huruma yako wakusanya kwako wanao wote waliotawanyika kote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu na marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wanakupendeza. Nasi tumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushirikishe milele utukufu wako kujia ambaye ujia yake unamjalia ulimwengu neema yote. Kwa njia yake pamoja naye na imani yake, uwe Mungu Baba Mwenyezi katika mwili wa Roho Mtakatifu na katika heshima yote na utukufu milele na milele.
akili na mapenzi yangu yote. Yote niliyo nayo, au yaliyo mali yangu, nimepewa nawe. Haya yote nakurudishia wewe, na kuyaweka kabisa katika maongozo ya mapenzi yako. Unipe mapendo yako tu, pamoja na neema zako. Nami nitaridhika kutosha, wala sitaomba kitu kingine zaidi. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ee Bwana, tumepokea zawadi za mbinguni tukiwa na furaha katika sikukuu hii ya leo. Tunakuomba utujalie hili sisi ambao tunatangaza kifo cha mwanao katika karamu hii, tusahili kushiriki pamoja na watakatifu mashahidi kwa maombezi ya Kristo Bwana wetu. Amina. So, ninawashukuru sana kwa kuhudhuria misa hii ya leo ambayo inapeperushwa moja kwa moja kutoka katika kanisa hili kupitia kwa redio Amani. Tuwapigie makofi. Ndugu zetu na wako katika kwa kini.
ili watu waweze kuzinunua. Si ndio? Alafu tunapanga vile ambavyo tutakuwa na sekta collection, tutapanga na sheria ili tuweze kuwapusha kidogo, si ndio? Kuwapusha kwa sababu hawa mategemeo mengine, hii ni ndio yetu, huyu ni mtoto wetu, na ni lazima tumshikilie ili aweze kutusaidia. Wanna come home, come to me, come home.